mtu ajiulize tu anaelekea wapi. Kwa hivyo jana tulisoma kuhusu harusi niliyoshuhudia. Swali la kwanza, unafikiri msimulizi ni mwanamke au mwanamume? Toa sababu, nyosha mkono. Umeandika nini? Si nimekuambia unyoshe mkono. Konsepta, umeandika nini? Nisomee. Mwanaume, kwa nini? Mimi na Clara. Kwa hivyo unasema ni? Ni mwanaume. Clara, kwa sababu Clara ni mwanamke. Sawa, hakuna jibu ambalo si sahihi. Vizuri. Umeandika nini? Ni mwanaume, kwa nini? Alisema alifurahi kana kwamba ndiye aliyekuwa bwana harusi. Kwa hivyo ni mwanaume. Vizuri sana. Vizuri sana. Hiyo ni sawa. Mwingine? Pia anaweza kuwa ni mwanamume kwa sababu anasema vile Clara anapendeza. Si mwanaume ndiye anaweza sema vile msichana anapendeza. Anasema Clara anasema tuli nilijua kuwa Clara angeishi maisha yake bila mume, kwani sura yake ya kupendeza ilikuwa kama johari ilionekana na wengi na kutamaniwa. Alikuwa ameumbwa kwa utaratibu wa makini sana na Mwenyezi Mungu, si ndio? Si mnene wala si mwenda mambamba, ulikuwa kishawishi kikubwa kwa gulamu wengi, si ndio? Hapo unaweza kusema kwa sababu ameelezea vile Clara alikuwa ameumbika vizuri ni mwanamume, si ndio? Pia unaweza kusema ni msichana kwa sababu yeye hakujitaja kwa wale magulamu ambao wanaona amependeza, si ndio? Zote ni sawa. Mwanamke. Vizuri. Pia hiyo ni sahihi pia. Majibu ni mbalimbali hapa, sahihi. Utaki kusema jibu lako? Sawa. Swali la pili. Eleza uhusiano uliokuweko kati ya msimulizi na Clara. Nyosha mkono. Uhusiano. Naam. Vizuri. Uhusiano wao ulikuwa? Walikuwa na urafiki wa chada na pete. Vizuri, walikuwa na uhusiano mzuri wa kirafiki. Pia tulikuwa tumeambiwa, angalia haya ya kwanza. Tangu utotoni, angalia ya kwanza. Ilikuwa tarehe 12 mwezi wa Disemba mwaka 1992. Nilipopokea barua ya mwaliko wa harusi kutoka kwa binamu yangu Clara. Si ni binamu yake? Kwa hivyo walikuwa na uhusiano wa binamu pia. Binamu inaitwaje kwa Kiingereza? Cousin. Vizuri sana. Eleza sifa za Clara. Sifa za Clara. Naam. Vizuri. Vizuri sana. Vizuri. Hata ukisema alikuwa mrembo, si alikuwa mrembo? Vizuri sana. Nne. Hapa majibu yote mmetoa katika haya ya pili, si ndio? Tunaambiwa kuwa sura yake ya kupendeza ilikuwa kama johari
alikuwa ameumbwa kwa utaratibu wa makini sana na Mwenyezi Mungu. Umbo lake la wastani na mwili wa kadiri si mnene, si mwembamba. Si ndio? Kwa hivyo alikuwa anapendeza kweli kweli. Swali la nne, eleza kwa ufupi wasia waliopewa bwana na bi harusi siku ya harusi yao. Wasia ambayo walipewa. Naam. Waeleze kwa ni vigumu kwa mume na mke kuishi pamoja bila ndoa. Vizuri. Tuko haya ya saba. Ya kwanza kutoka chini. Uko pale kwa kasisi. Kasisi alizungumza kwa muda mfupi. Alikusia umuhimu wa maisha ya ndoa na heshima itunukiwayo familia imara. Hatimaye aliwakaribisha waliohudhuria waingie ndani ya kanisa ili wajitayarishe kushuhudia Clara na Sami wakifunga pingu za maisha. Ngoja kidogo. Si hapo. Unaona ukurasa ambao unafuata? Haya ya pili. Unaona waingie ndani ya kanisa, haya ya pili hapo. Alianza kuwahusia. Si uliona hapo? Hapo ndio majibu yako. Alianza kuwahusia. Si umeulizwa kuhusu wosia? Na si ndio huu hapa. Maarusi kuhusu ugumu wa mume na mke kuishi pamoja bila nini? Ugomvi. Watu waliokuwapo wakakaa chonjo na kunasa maneno yote ya kasisi. Baada ya wasia huu, si unaona sasa? Kwa hivyo aliwaambia mume na mume kuishi pamoja bila nini? Ugomvi. Umeandika nini? Kwa hivyo aliwaambia jinsi ya kuishi kwa amani na uelewano penye shari na heri. Wao wakarimu na kujiepusha na fujo nini? Nyumbani, si ndio? Kuna sehemu nyingine ulipata jibu pale. Kwa hivyo tumesema sehemu hizo mbili, kwanza umuhimu wa maisha ya ndoa, si ndio? Na pale pengine natumai umeelewa. Swali la tano, andika zawadi moja ambayo ungewapa bwana na bi harusi, toa sababu. Wewe ungewapa zawadi kwa sababu umenyamaza kweli kweli. Televisheni. Vizuri. Angewapa televisheni wajiburudishe wakati wa mapumziko. Belinda, ukufanya? Biblia, ili waweze kushirikisha ndoa yao katika dini. Yaani hao wengine hawakuwapa zawadi? Juliet. Unaitwa Juliet? Unaitwa nani? Purity? Vizuri. Pesa, vizuri sana. Uliandika ungewapa nini? Asumta yuko wapi? Ungewapa nini? Wakati nilikuwa pale kwa vijana walikuwa kweli kweli wananiambia zawadi ambazo wangepea na sababu. Ungewapa nini Asumta? Kwa nini? Si ndio vizuri, kwa nini? Aya, upande huu hapa mbele unaandika nini? Kwa nini? Vizuri. Mimi ningewapa nini? Mashine ya kufua nguo. Na nikiwa na pesa zaidi niwape mashine ya kuosha vyombo. Mimi ni dada. Jambo la kwanza, nguo zinachafuka kila siku. Hiyo ndio ya kwanza, rahisi tu. Iwapo ni rafiki ambaye ni wa mbali kidogo ndio nampa mashine.
Lakini kama ni rafiki yangu kabisa kabisa nampa mashine ya kufua na ya kuosha nini? Vyombo, si ndivyo? Nimemsaidia, nimewasaidia, si ndivyo? Kwa sababu labda wote wanafanya kazi. Aya, tuendelee. Majibu hayo yote yenu ni sahihi. Ni kisa gani kilichofanyika wakati wa harusi kilichomshangaza Sami? Nyosha mkono. Naam. Mzee mmoja aliwastaajabisha walipokuwemo, alipofika pale jukwani na kumpatia Sami kidogo kilichochoka kwa ustadi mwingi. Mm, vizuri sana. Ni haya ya pili kutoka ile ya mwisho, si ndio? Huyo mzee alimwambia, pokea kirungu hicho kwa hisani yangu, mkiwa akikosa adabu njema umpumbaze. Kwa hivyo ndio maana akatuambia mzee mmoja kumpa Sami hicho kirungu cha kumchapia mkewe, yani Clara. Vizuri sana. Lakini akasema ni mzaha. Siku ya harusi, sauti ya piano ilipenyeza mpaka nyoyoni. Piano ni ala gani ya muziki? Je, zifuatazo ni aina gani za ala za muziki? Kwa hivyo piano ni ala kubwa ya muziki inayochezwa kwa kubonyeza pao mbalimbali, unabonyeza hizo pao. Tarumbeta. Vizuri. Chombo cha kupuliza, kayamba. Naam. Vizuri sana. Lakini huku kwetu tunatia nini? Ndengu, si ndio? Zeze. Naam. Lina bapa na tungi lenye umbo la kibuyu, si ndio? Junga. Naam. Naulia, zinalia. Wakati kama imewekwa kwenye mguu, ukipikanyaga chini kwa nguvu inalia. Vizuri. Udi. Udi, upande wa uzungumzi, udi. Hicho ni kitu tofauti sana. Unazungumzia ule udi wa kunukia, si ndio? Si tunataka ala, umesema hivyo. Huo ni ule udi wa kunukia ambao unawekwa kwenye unachomwa. Sana sana unachomwa huko na Waislamu. Vizuri sana. Inafanana na gitaa na ina tumbo. Mariba. Ala ya muziki iliyo na umbo la sanduku. Ala ya muziki iliyo na umbo la sanduku iliyotengenezwa kwa bao na kuwekwa baadhi ya mbao. Kitu tofauti kidogo vinapopigwa kwa mwanzo. Vizuri. Kwa hivyo inatengenezwa kwa mbao mariba na ina vimbao ambavyo vinapigwa pigwa na vinatoa sauti tofauti. Kinumbi. Vizuri. Zeze yenye uzi na inapigwa kama imesimamishwa. Baragumu. Karen. Ukufanya baragumu. Ndiyo maana nakwambia ukufanya. Naam. Vizuri. Nani? Eleza maana ya msamiati ufuatao kama ulivyotumiwa katika kifungu. Johari.
Belinda. Vizuri sana, ni jiwe la thamani au kito cha thamani. Vizuri. Dosari. Kristen. Kasoro, itilafu, sindio? Cha, mtima, nyosha mkono. Naam. Moyo, vizuri. Kuhuna. Kuhuna. Naam. Vizuri, kutoritika, kunungunika, kutoa sauti ya chuki, ya chuki. Hapa mbele, kwa kona huko, gulamu. Gulamu ni mvulana au kijana. Nikaha. Naam. Vizuri sana, ni ndoa. Tandabelua. Tandabelua ni ghasia, fujo, si ndio? Vizuri. Wakware. Wakware. Jaribu. Konsepta. Sasa unazungumza alafu unacheka. Unaogopa kusema? Ni wale ambao wanapenda mambo ya uzizi, yani wanapenda mambo ya ngono, ya kujamiiana, wanaitwa wakware.